الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم. السلام عليكم. ومن شو من ديرا لجنب انك يشكره فقد مكرمين شهيد ما يسبه وقاتل ان يهي تاون اشكره هي نانيشة كوانبا ودكوانا ايمان ايماني يومين يوم تمر ناسي ووين ولا مجرد مولو تتجربوا بلا سفا امنا فقدنا بلا نتائج ميتان يومو في مكانها حرام بي حرام بي جبلي حرام بي جبلي جبلي بامانا جبلي ياسيني لكن بينك نشكر رئيسيته هنا كنياتا فكونغانا انا رايتر رايلا مورو دينغا كلتا ماني دانيا سينيا هي وكاتول فنيا يوهاندك انشي جاو فالله سانسا سيسي تنا تنتمي على تنزل يا ازمير لا اموجا يا كينيا نتام تنتمي يا جامع جبلي كاتولي كاما بيني اوليانا جبلي نتيجه كوما سيسي كما تماندرا tutapatia rais mkono ili tumjenge rais wetu wa tano Raila Amolo Odinga. Mnakubaliana hili? Mnakubaliana hili? Rais wetu wa tano atakuwa nani? Raila Amolo Odinga. Nasi kama viongozi wa Mandera tumekuja hapa leo kama timu ambayo mimi naongoza, naibu gavana wetu atakuwa Muhammad Hussein Ali ambaye nakaa na tunakuja na seneta wetu ambaye ni Ibrahim Muhammad Ali, apology yake kwa sababu atakuwa na sisi hapa leo. Na seneta tunayo, tuna yuna rebetu ya mwona, tuna wajumbe wetu. Hakuna kuninguni ambaye ina line up kama hii yetu. Mbeja hiyo sisi tumeketi, tumepanda, tumepanda bila tufanyia kazi ya sambate Mandela kazi. Na hiyo tunataka nyinyi mtunge mkono ili serikali ijayo ya Mandela kaunti sisi tuingie tusukue, ili sisi tufanyie kazi. Mnasikia hivyo? Mnasikia hivyo? Ya pili, serikali ambayo itaongozwa inshallah itakuwa serikali ya mwananchi, serikali ambayo kila mtu kwa ndani, serikali ambayo itafanya adili kwa hiyo wananchi wote wa Mandela. Tupatie vijana wetu kazi, tupatie maji ya kutosha kwa miji yetu yote, tutengeneze barabara yetu, hospitali yetu ifanye kazi, tupate dawa inshallah. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutajaribu kuwasaidia nyinyi ili tufanye mabadiliko. Serikali hapa imekuwa makakuni, wale ambao kwa serikali sasa wakati umekusha. Kwa serikali ya kaunti ya Mandera ama serikali ya kaunti yote ina kata mbili, county assembly na executive. Sasa county assembly inshallah itakuwa mwingine executive mwingine. Sasa tunataka tupate mpya ili tufanye mabadiliko, ili tufanye kazi ya Mandera, watu wa Mandera. Mnasema hivyo? Heri Mandera wa ilahi forte man alaina aka hapo sote wazee wani maamel anako pina kinta ni ya utamina yo wako arasa edibu simama yele hai yuna rem ani kisene tano watu wanaga mabanya hai wako wanala jira anako yosio farina ma ya polo jan kemo marka mpia suwaer kaisan tim asohu lenni wae ilika nasohu leten marka haramna ina yisya kemo ودولد عادل ما عندشنو في المدرة هو قبل ونحن ما سين دعما نسين عشين دعما نسين عشين دعما نسين عشين دعما نسين عشين. والله ليال أنا جيا أنا دا أنا محمد حسين قرص صاحب ما نعوه وسقيني مرا ان بيو ذهين وحفو روح مير ومارة تدوكن تجالسة في كبير أيها من السقيني وأنا سقرنينا عادل لما كنت قنتونا مرحبا مندورة إيل تقبل الله بي بي وان إلى كتنو تقبل الله إنت إلى مهرتي هل بانسا كل وان ديالينا إلهي بابا يا مسبرين إن مهرتين كان كان دورك وفسيو مرحبا ما سنتيهين
Hindi, doon tayo ng hagi sa ibang ka. Ina, pero doon sa auto mo. Dahil, bawal ka ini, doon marasi, diba sa isang kuling na marasi. Sorry mo, ina yan mo. Marka, ina hero, biya hero. Ina hero marasi, sa lahat sa hiyan. Ina marasi, hula ha ini, hiyo marasi, lo, hanang ina hanko siya kayo mo. Isa Allah, anak ko, o yung kasi ino, o marasi, yaki sa ibang. Hindi ko, sinasaka sa tayo ngayon. Kita kita Isi ni mara mingi ba? Kutaka amani, kutaka jamu wote ukawe kwa amani. Hii nasi siyo wote mba wanakozana wenu, wanawana wenu. Kwa pili, hii shinda ya Shabab, tutangana na serikali kuu. Tutangana serikali kuu, tutapatia serikali yetu mkono. Ili tufanye kazi na hawa, hawa walifu, tuangamize hawa kwa sababu kama sisi wananchi serikali mkono, mambo ya sawa huwezi kuenda. Lazima sisi tufanye juu chini, ili tusaidiane na national government yetu, ili sisi tupate amani ndani ya, kwa sababu bila amani nothing will happen. My fellow citizens, watu wa Mandera, wahalilea hayo kwenti Dorenda ya Ayaramaha, Ayaramaha Dorenda, hatuwezi kubatisha, hatuwezi kubatisha uongozi. Hatuwezi kusema huyo mfanya. Sisi tumekuwa tested, tumefanya kazi jamani, mnatujua, Karasi mnamjua, wajumbe wenu mnawajua, Wemarebu mnajua, sisi watu ambayo wezi kadalani nyingi, tutajaribu insha Allah, tutajaribu insha Allah, mbele mtatungana nyingi, ili tufanye maendeleo. Tunaomba tu tufanye election yetu peaceful, election yetu ni peaceful, tusitukanane, tusitukanane, wale wanasimama wetu ni wenzetu, ndugu zetu, lakini mpime, mpime mizani fara kule yani. Sasa watajafuria. Sasa mafuta yani. Wale mnyanya haya ya kila wetani. Wala saizi. Mizani fara, wale fara, wana fara, mereka wahabia ya hayu. Wala wala wala, anaka wambia wina, wahar kare wa mamara, ilahi hewa kare nasi. Ilahi hewa nasi. Ilahi hewa nasi. Ilahi hewa nasi. Ya Allah, ini ada Tuko kwa chama ya Jubilee. Sisi watu wengi ndio wanang'ania hiyo kiti ya tiketi ya Jubilee. Tunataka chama. Chama ifanye haki, free and fair, ya kuna nomination ya tatu inafanywa kwa free and fair process. Hatutaki kusikia watu wasema kila kile, mwingine ana tiketi hivi, anaenda party. To somebody who can win. Tunataka winning team. Hii timu ambayo tunayo ni winning team. Vile tunaorganize, kwa sababu hakuna mwingine wanalali kama sisi, tunasema Jubilee, tunahakika ya kwamba wenzetu tuna watafanya haki ili tupate tiketi ya Jubilee kwa nidhamu. Kama ni ngumu hata kuzungumzana, we are prepared to go for nomination primary. Wananchi wapate ile vitu ambayo wanaweza. Mtu atakuwa Jubilee na haya, wale wa Huduma Safi, wanasema Yusuf, ilahi ya Mbarakeye, mwaka ya Mbarakeye, mwaka ya Mbarakeye, mwaka ya Mbarakeye.
Kumbukumbu.